na maandishi. Sasa na hiyo katikati watatusomea. Kama tunasomea hawa ya fanani na hiyo ya kama faida. Sawa, vile hivi tutakuwa na youth na PMC wako pande hiyo. So PMC tunataka kina hiyo vitu. Hapa tuna dispensary na shule. Na hapa ni sisi wote sasa hapa katikati. Maana hii ni kubwa. Na imekubwa na kamba ndio tujikaze tujienda kujiriama. I am a ship. Nani mwingine? Ako wapi ule? Atusikize, tusikize akisoma. Happy Feast Day, St. Jude. Enda unawishe, hebu huyu mtoto anawe pale. Watashika kisu. Let us go small ones. PMC watakata yao. Wadogo wale sio PMC. Those who are not PMC. Enda unawe. Ah, watashika tu kisu. Kuna yu moja nyuma mamu. Kwa hivyo kuna moja hapa. Enda kwa sasa. Akuja kwa kubele. Ujani. Ameona kisu, umeonewa kisu. Mucha kisu. Aya, mmetosha. Sasa, alafu fada ndiye tapea sasa PMC wanda wakate kando. Sato, ameombea kisu. Tuliombea na niyamisi. Aya, kata, kata. Kata. Kata, pole, pole. Kata. Kata, usiogope. Kata. Kata, kata. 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 Kata PMC, kata pole pole, kata ile kubwa, kata kata pole pole, kata usiogope, tuwashangilie. Tutatuma nani atakimbia Levi kutusaidie fork itakuwa ngumu wacha tuwape tuna serviette.